Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Nimekuwa napata messages na hata simu kutoka kwa wadau mbalimbali kuulizia swala linalohusu mtaji wa kuanzisha biashara. Sasa kila mtu anakuja na upande wake wa kuuliza swali. Kuna wale wanasema, Mr. Mwambola, mimi naomba unishauri jinsi ya kufanya makadirio ya biashara yangu, tuseme ya duka. Lakini kuna wengine wanakuja wanasema kuwa mimi na shilingi 500,000. Je, zinatosha kuanzisha biashara ya duka? Na kuna mwingine yeye ndo anasema kabisa, hebu nieleze jinsi ya kukadiria mtaji wa biashara yangu ya duka. Sasa utaona hayo mambo yote yanalingana kwa njia moja au nyingine, kwa sababu swala kubwa hapo ni mtaji wa kuanzishia biashara. Sasa ni kiasi gani ambacho kinatosha kuanzisha biashara kwa mfano ya duka? Kwa kweli hakuna kiasi ambacho unaweza ukasema hiki ndio kiasi maalumu kinachotosha kuanzisha biashara ya duka. Kwa sababu kwanza kuna mambo mawili ambayo inabidi kuyatafakari. Kwanza, kwenye kukadiria mtaji wa biashara kuna vigezo ambavyo vinatumika. Sasa ni muhimu uvifuate hivyo vigezo ambavyo vimewekwa ili uweze kufanya makadirio sahihi ya biashara unataka kuanzisha. Lakini swala la pili ni matakwa ya anayetaka kuanzisha biashara au mahitaji ya mtu anayetaka kuanzisha biashara. Kwa sababu unaweza ukawa na mahitaji yako ambayo yanaweza kusababisha mtaji uwe mkubwa au uwe mdogo. Kwa sasa ukichanganya hivi vitu viwili, ndio mwisho wa siku unapata kiasi cha mtaji kinachotosha kuanzisha biashara. Kwanza ni vile vigezo vinavyotumika kufanya makadirio ya mtaji wa biashara, na pili mahitaji ya yule mjasiriamali anayeanzisha biashara. Sasa hebu tuangalie kwenye swala la vigezo. Kuna vigezo kama vya aina 4 hivi ambavyo vinatumika. Vinaweza vikawa zaidi hapo, lakini mimi navizungumzia 4. Kigezo cha kwanza kinahusu zile gharama zote unazofanya kabla hujaanza biashara, kwa sababu kuna matayarisho ya awali ya kabla hujaanza kufanya biashara. Sasa kuna gharama mbalimbali. Gharama za kusajili jina kwa mfano la biashara au la kusajili kampuni. Kuna gharama zinazohusiana labda na kupata sehemu ya kufanyia biashara, kwa sababu uwezi ukasema unaanza biashara huna sehemu ya kufanyia biashara. Kwa hiyo inabidi uanze kupata sehemu ya kufanyia biashara. Kwa hiyo hiyo ni gharama. Lakini kuna masuala ya kujisajili kwenye upande wa TRA, kuna masuala ya kupata leseni ya biashara. Kwa hiyo hivi vitu vyote tunasema ni gharama kabla biashara haijaanza. Namba 2 ni gharama ambazo biashara imeshaanza. Kwa maana kwa ukishamaliza zile gharama ambazo za matayarisho ya biashara, sasa inaanza biashara, kuna gharama zake. Sasa hizi gharama inabidi kuziweka kwenye makadirio yako ya mtaji wa biashara. Namba 3 ni gharama za kununua vifaa, kwa sababu biashara nyingi zinahitaji vifaa. Hata kama ni duka, unaweza ukahitaji frame za dukani za kupanga vitu, unaweza ukahitaji refrigerator labda kuwekea soda au deep freezer. Sasa hivi tunaita ni vifaa. Kwa hiyo kuna gharama za kununua vifaa. Mwisho, namba 4 ni gharama za kununua bidhaa. Kwa sababu wewe uko kwenye biashara ya kuuza bidhaa,
hizo bidhaa unazozinunua zinahitaji fedha. Kwa hiyo lazima uweke makisio ya gharama ambazo zitatumika kwenye kununua bidhaa. Sasa kuna biashara nyingine hazihusiki na mambo ya bidhaa, zinahusika na huduma. Kwa hiyo kwa kesi kama hii ni gharama za kupata zile huduma ambazo baadaye ndio na wahudumia wateja. Sasa hivyo ndio vigezo vinne ambavyo inabidi uvitilie maanani au vitafakari wakati unafanya makadirio ya mtaji wa kuanzisha biashara. Sasa unaona hivyo ni vigezo. Lakini sasa kwenye kufanya makadirio yenyewe inategemea wazungu au wengine wanasema ni test ya mtu. Yaani wewe unavyotaka. Tuchukue mfano wa sehemu ya kufanyia biashara. Kuna mwingine anaweza akasema mimi nataka frame kubwa ambayo ina vitu vizuri ndani na kuwe na mafeni au kuwe na AC, makabati mazuri na vitu. Sasa hivi vitu vyote vina gharama. Kwa hiyo unaweza kukuta mwisho wa siku gharama ya mtaji inakuwa ni kubwa. Lakini kuna mwingine anasema mimi sihitaji vitu vingi. Kwa hiyo mimi nahitaji tu mradi tu nipate vile vitu basic niweze kuanza biashara. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta mahitaji ya gharama za kuanzisha biashara yakawa ni madogo. Na kuna mwingine kwenye mahitaji ya kuanzisha biashara yakawa makubwa. Pia kwenye swala la gharama za kuendesha biashara, kuna mwingine gharama zake anazohitaji zikawa ndogo na mwingine zikawa kubwa. Na kuna mwingine kwenye masuala ya kununua bidhaa, kuna wengine wanataka kununua bidhaa nyingi kwa mpigo, kwa hiyo inahitaji mtaji mkubwa. Mwingine anasema mimi nguvu yangu ndogo, nitanunua kidogo kidogo, ikiisha na nunua tena. Kwa sasa ndio ninachosema mahitaji yako ndio yanaweza kusababisha mtaji wa kuanzisha biashara ukawa mkubwa au ukawa mdogo. Sasa kutokana na hali kama hii ndio unaweza ukasema mtu kama anakuambia mimi nina shilingi 500,000. Je, zitatosha kuanzisha duka? Sasa ufahamu mahitaji yake yako vipi. Lakini kwa kutumia vigezo unaweza ukapata picture kama hizi zinatosha au hazitoshi. Kwa sababu kwa mfano 500,000. 500,000 huyu mtu ukimuuliza je unapo mahali pa kufanyia biashara anasema sina. Kwa hiyo ina maana itabidi akodi sehemu ya kufanyia biashara, yani frame ya kufanyia biashara. Sasa angalia kodi za kulipa mahali kama hapo. Sana kwenye miji yetu mikubwa kama una bahati utapata kodi ya 50,000 kwa mwezi, lakini ni mara chache sana. Wengi unaweza kukuta inaanzia 100,000. Na mwingine anakuambia sasa 100,000 akiwa nilipe kwa miezi 3 hapo. Sasa hapo tayari 300,000 fia zimeshaondoka. Naona una 500,000. Hapo utaona moja kwa moja mambo hayaendi. Lakini mwingine anakuambia mimi sihitaji frame. Mimi nyumbani kwangu nina nafasi au nitaweka meza barazani, nitafanya biashara. Sasa huyu anaweza kaanza biashara kwa mtaji mdogo. Kwa hiyo ndio nilivyosema mahitaji ya mhusika ni ya muhimu sana. Kwa hiyo wale ambao wameniuliza maswali, mimi nina 500,000 au mimi nina 1,000,000. Sasa jaribu kuangalia hivyo vigezo na matakwa yako. Je, hiyo 1,000,000 inatosha? Au ungana kwa mimi nina 2,000,000. Kwa hiyo jaribu kuangalia, je, hivyo vigezo ni hivyo vitaja na matakwa yako ya unapotaka ile biashara iendeshwe zitatosha? Na nafikiri vipindi vijavyo nitajaribu kuwa na mifano kabisa ya kuelezea kabisa huyu ana 500,000 na anataka kuanzisha biashara. Unaweza ukashangaa ukakuta 500,000 inatosha kutoka, lakini sasa ninaweka matakwa ambayo ya chini kabisa. Yaani sasa nafanya assumptions za ambazo ni za chini kabisa, na unaweza kukuta 500,000 au 800,000 ikatosha kuanzisha biashara. Nafikiri nimeongea na kutosha kuhusiana na ile swala la mtaji wa kuanzisha biashara. Ninaomba muendelee kuangalia kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali ambacho kinakuja kila siku Jumatatu mpaka Jumapili kwa saa 3 za saa za Afrika Mashariki.
ingawa kunakuwa na kila siku kunakuwa na mabadiliko. Kwa maana siku hii unakuwa tumezungumzia swala hili, siku hii tunazungumzia swala hili. Kwa hiyo wewe tufuatilie, utaweza kuona siku ya Jumatatu tunaongelea nini, Jumanne tunaongelea. Kwa mfano leo Jumatano, leo nimeongelea masuala ya kuhusiana na mtaji wa biashara. Labda sasa najaribu kuicheki kwa Alhamisi nitaongelea nini. Nawashukuru sana kwa kuniangalia, na ni matarajio yangu kuwa mtaendelea kuangalia vipindi vyetu vya Tan Business Channel Online Television. Asanteni na karibu tena.